Nini sababu ya anwani hii ya khutba yangu ya leo? Kwa nini nimekuja na anwani ya khutba isemayo Waislamu tusipende mteremko? Kwa sababu Waislamu wengi tumekuwa ni wenye kujisahau. Waislamu wengi tumekuwa wenye kughafilika na mambo mbalimbali katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Waislamu wengi tumeghafilika na suala zima la ibada ya kuchinja. Hata wale wenye kumiliki 1,500,000, 170,000, 180,000 hadi 200,000 wa mbuzi mmoja kwa mwaka mzima mara moja, wameghafilika na ibada hii ya kuchinja. Na hatimaye kila mtu anajitoa katika swala zima la ibada hii ya kuchinja, kana kwamba ibada hii ya kuchinja haimuhusu. Ibada hii ya kuchinja yeye hahusiki nayo. Akisikia kuchinja anadhani mamilioni ya pesa. Kumbe mbuzi wa Vingunguti hata akipanda hawezi kuzidi kuanzia 1,500,000 hadi 200,000. 1,500,000 hadi 200,000 kwa mwaka mzima kuitoa kwa ajili ya Allah. Ukawa una kichinjo chako, una mbuzi wako au una kondoo wako. Wengi katika Waislamu hilo hatuna habari nalo, na badala yake wengi wetu tunapenda kitonga, wengi wetu tunapenda mteremko, wengi wetu tunapenda dezo, wengi wetu tunasubiri nyama za Waturuki. Allahu akbar. Hii ndo sababu ya khutba yetu ya leo. Lakini swali, ndugu yangu Muislamu, nikuulize, hautaki wewe kutekeleza mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam? Hautaki wewe kutekeleza sunna ya mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Unaspendi malaki ya pesa na mamilioni ya pesa kwa mwaka mzima, unashindwa kumnunua mbuzi mmoja ukaingia katika orodha, katika faili la Allah waliomfurahisha Allah siku ya Eid, waliomwaga damu ya mnyama kwa ajili ya Allah siku ya Eid, waliojifananisha na Nabii Ibrahim alayhi salam na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. كما هو حالنا في عيد الفطر وزكاة الفطر. Na hili pia linajitokeza mara kwa mara katika Eidul Fitri. Subhanallah, wengi wetu hatujipangi, wengi wetu hatujipangi kwa ajili ya kutoa zakatul fitri, طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, toeni zakatul fitri enyi waislamu, enyi wafungaji. Na sababu za kutolewa zakatul fitri ni mbili, na hikma zakatul fitri ni mbili. Utakaso, humtakasa mfungaji na funga yake kwa ujumla, lakini pia ni chakula na lishe kwa ajili ya maskini. Waislamu wa zama hizi aka wazee wa mteremko, wazee wa kitonga, wazee wa dezo, wazee wa bure, wengi wetu tuko hivyo. Hatuko tayari hata kutafuta shilingi 6,250 za Kitanzania tukanunua mchele wa kilo 2.5, mchele wenye thamani ya shilingi 2,500. Piga hisabu, 2,500 mara 2 shilingi 5,000. Kilo 2.5 maana yake chukua 2,500 igawe mara 2, utapata 2,250 kama sikosei. Total kuu, jumla kuu ya zakatul fitri ya muislamu mmoja shilingi 6,250, ili funga yake ipande kwa Mola wake hali ya kuwa inang'aa, inameremeta. Hayuko tayari. Utasikia 10 la mwisho, wazee wa kitonga, wazee wa mteremko, wazee wa dezo wanaweka booking mapema, usinisahau zakatul fitri yangu. Zakatul fitri ya babu yako gani? Mbona na wewe unahusika? Mbona zakatul fitri hikma yake ni kumtakasa mfungaji na funga yake? Hutaki utakasike wewe? Hutaki funga yako itakasike wewe? Hal kadhalika tukifika katika Eidul Adha, hata wale wenye uwezo wa kupata 1,500,000, 1,70,000, 1,80,000 hadi 200,000 potelea pote, wafanya biashara wenye tamaa wa Vingunguti na maeneo mbalimbali wanawakomoa Waislamu katika kupandisha bidhaa wakati wa Eid, hasa Eidul Fitri na Eidul Adha. Utaona mbuzi wa shilingi 90,000 mpaka laki na 10, sasa anauzwa 200,000. Potelea pote, hata akiuzwa 300,000 kwa mwaka mzima unatoa 300,000 mara moja. Familia yako ifurahi, uingie katika orodha ya waliotekeleza mila ya Ibrahim, baba wa tauhid. Ukaingia katika orodha ya wale waliomuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hilo pia linatushinda. Waislamu, tusipende mteremko. Waislamu, tusipende dezo. Waislamu, tusipende kitonga, bali tujitahidi tuchinje katika Eid hii, Eidul Adha, na wala tusisubirie nyama za Waturuki. Na hapa niweke angalizo, si wapondi Waislamu wenzangu wa Turuki, bali ninawapongeza kwa wanachokifanya, lakini mimi ninawalaumu Waislamu wenzangu wa Afrika ambao wanashindwa kujua thamani ya kichinjo, ili hali wana uwezo wa kuchinja mbuzi mmoja. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, familia nzima mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Ukisema tuko wengi shekhe, huyo mbuzi mmoja atatafunwa na watoto tu, itakwisha. Si vibaya ukaongeza mbuzi 2, 3, 5 madama wasaa wako unakuruhusu na uwezo wako pia. Lakini sheria imesema kwa yule mwenye uwezo anawajibishwa mbuzi mmoja. Umejikuta mko wengi kweli kweli,
ongeza mbuzi, hakuna tatizo katika hilo. Kwa hivyo basi familia moja ni mbuzi mmoja, familia moja ni kondoo mmoja. Lakini tukija kwa mzee ngamia na ng'ombe, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake, familia 7 washe, ngamia mmoja na ng'ombe mmoja. Huu ndio Uislamu. Kama mnaona mbuzi mmoja hatoshi, vijana wafanya biashara chipukizi wa Kiislamu mlioanzisha biashara zenu ndogo ndogo na maduka yenu, na muomba Rahman aliyenyanyua mbingu pasina nguzo akunyanyueni na anyanyue biashara zenu. Kama uwezo huo mnao wa shilingi 200,000, chinja mbuzi kwa ajili ya Allah, na utasikia hivi mbele namna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea utukufu wa ibada ya kuchinja ndani ya siku ya Idi. Ndugu zangu Waislamu, tusipende siku zote tukawa ni wakupewa, bali ifike pahala nasi tuwe watoaji, bali ifike pahala nasi pia watoaji. Msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuambia, al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu siku zote ni kheri na ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko mkono wa chini. Nini maana yake? Mkono wa kutoa siku zote unakuwa juu babu, na mkono wa kupokea siku zote unakuwa chini babu. Mkono wa kutoa ni bora mbele ya Allah kuliko mkono wa kupokea. Na hapo nigeuze tena shilingi upande mwingine, kwa wale waislamu ambao hali zao ni dha'ful hal, hali zao ni mbaya, ni pangu pakavutia mchuzi, hawajui hata kula yao. Hao ikiwa kweli Allah anawashuhudilia hamuna uwezo huo, hizo pesa wekundu wa Msimbazi mnazisikia tu, basi msiwe na wasiwasi, sheria imewatendea haki. Wale wenye uwezo wameagizwa wakishachinja moja ya mafungu wa kupeni nyinyi mafukara na maskini wa Kiislamu. Lakini ninachokikataa mimi, kila mmoja kujivua na ibada hizi. Ibada ya zakatul fitri simo 6,250 mtu anadai zinamshinda, ana smartphone bando lake kwa mwezi 30,40,50 kwa mwezi, buku 6,250 eti hana kwa mwaka mzima ili aweze kutakasa funga yake. Njoo tena upande wa Idu al-Adha, udhiya, hata mbuzi mdogo wa 1,200,000 eti mtu hana, wakati anaspendi mwaka mzima malaki na mamilioni ya pesa. Wewe sio maskini wala fukara, wewe umezoea mteremko babu, umezoea kitonga babu, umezoea dezo babu. Amka babu, na wewe kuwa ni mwenye kuchinja kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Msikilize Allah katika suratul Hajj aya nambari 34, anatuambiaje? Allah anatuambia, walikulli ummatin ja'alna mansaka ولكل